Unajua kuna kukula na kuna ukoroka. There is eating, no kuena ukoroka. Is that very point, sir? Ukunywe chai ya huku. It is bad. Your God has become your belly. Unakula hadi unasahau watoto wako. Wanakuangalia tu waheshimu. It is not okay. Praise the name of God. See, sir. Bwana asifiwe. Unakuanga hadi umebook mtu wa mandazi usiku iliyopita. Akinunua unga ndio akande. Ndio kesho apikie watu mandazi. Akiwa huko kwa duka akinunua unga, ushalipa 200 ya mandazi. Saa ine ya asubuhi uko na kistocking kwa kichwa na mandazi za 60. Hizo za kutoa lock. Alafu sasa ndio ingia kwa main course. Their God has become their belly. Naongea vitu ziko. Hello. Na hii kitu tulianza na hii tabia tukiwa watoto. Ukiwa shule umeficha mandazi kwa mfuko. Mwalimu anafundisha, epo, wewe uko huko tu na huko. Ni njaa na uchoyo. Uwezi peana kitu. Kuna watu hata ndio asikupea chakula ataitemea mate kwanza achanganishe. I'm talking about real things, ndio? And that is where these spirits come from. Their God has become their belly. Kuna mtu hata akamalizana na wewe mapema. Saa hii kakitu tu kaingie kanatosha chakula ya aina fulani. Atakwambia, "Hey bro, baadaye." Umekuwa mtu. Ah, umekuwa boy wangu. Nilikuwa naambia unatakia. No sooner had you left them. Ukipika hivi unamwona kwa kibanda. Ah, may your stomach not become your God in the name of Jesus. May your stomach not control you in the name of Jesus. Amen. How do you kill that spirit? Fasting. Amen. If you have a problem with fasting, your stomach is your God. Hello? Yes. Can I tell you something? Fasting does not change God. It changes you. The Bible says God is the same yesterday, today, and forever. He will never change. Why did God institute fasting? He instituted fasting so that you can deal with your desires and your appetites. Can I go deeper? Hii mwili yuko kangi. Ambia jirani yuko kangi. Haki nakwambia unaweza ongea na ndimi usiku mzima. Asubuhi uamke uite mtu jina ingine yenye siwezi taja. Because mwili ifanyangi nini? Yuko kangi. Lazima itaitisha. So why do we fast, Deacon Madeka? So that we can bring this body under subjection. Lazima ujiandikie every week at least siku moja ya kufunga na kuomba. Na uambie hii tumbo, hey, listen, you are not my God. Leo na kunyima na sikupei, kaa hivyo. Praise the name of God. Leo na kunyima na sifanye nini? Sikupei. So that you can control your appetite, so that your body can come to subjection. When you bring your body under subjection, you are able to hear God well. Am I talking to somebody? Usingoje kutangazangwe fasting, ndio ufanye fasting. Jitangazie yako na ujifanyie. Bwana asifiwe. Jitange mkutano maani unawajambia, niko na appetite si ya kawaida ya nyama. I have a demonic appetite for meat. And it is becoming an addiction and a problem. So, I have promised myself, for the next 1 week, I will not eat meat. I will come and discipline this stomach. Adi ijue, mimi ndiyo ninase? Ninasem. Am I helping somebody? Receive that grace to fast. Receive that grace to discipline your body. Receive that grace to put your stomach under subjection. In the name of Jesus. Ukiona unakula kula sana, something is wrong. Yesterday, Daktari was telling us, the moment you have such kind of appetites, it means there is an emptiness in you. Wajua kuna mtu unakanga na haezi kosa kupiga mieyo. Jana ilikuwa yene. Kama imetoa kukula, na ikaingile. That yawning, daktari anakanga kituambia, it is a spirit of emptiness.
Your inner man is empty. So how do you control these appetites? Give yourself to the reading of your word. Uliza jirani ulisoma lini? Kama ni decoration kwa nini? Kama ndio mzigo usikie tu kwa raka kitu. Unatembeanga naye. No, read it. Tell your neighbor, read it. Isome. The Bible says, man shall not live by bread, but by every word that proceeds from the mouth of God. So one of the substitutes of making your stomach not to become your God is reading the Bible. Kuna kitu kuhusu hii Biblia, unaisomanga unashiba tu. Naturally. Unaisomanga tu unasikia, aki leo nimeshiba. Na siya tumekula sana, but because your inner man is settled, your inner man is satisfied. Receive grace to read the Bible. Receive grace to study the Bible. Receive grace to eat the Bible. Praise the name of the Lord. Ezekiel said, I ate the scroll and it was sweet to me. You need to eat this scroll. Bwana asifiwe. Jipatiane kwa hii Biblia. So that is number two. Their God is their bed. It was Philippians chapter 3 verse 18 and 19. Number three, and I think namalizia hapa because of time. Naona masaa imesonga sana. Number three, food that is dedicated to idols. Food that is dedicated to idols. Food that is dedicated to idols. Kuna watu ambao, hear this. Kuna watu ambao, and this is very demonic and very satanic. There are people who prepare food kwa vikao zao, kwa manyumba zao, kwa maeneo yao. They prepare food and they package that food well and they dedicate it to idols. Na wanaipeana kwa miungu zao na inafanywa makafara na inafanywa mambo na inafanywa vitu. Praise the name of God. Kisha ile chakula wanachukua, wanakuja, wanakuletea unakula. And many of us, sorry to say, tumeshikwa na madhabahu ya chakula iliyopeanwa kwa miungu. Hello? Sio kila mahali ambapo utaenda upate kumechinjwa na kuna minofu iko pale, utaenda ukae chini na uanze kukula. As Bishop says, ulizanga ya kuwake imekufa ni. Because some foods are dedicated to idols. And Paul spoke about this in the book of 1 Corinthians. Take a shake notes, 1 Corinthians. There are foods that are dedicated to idols. Chapter 8, verse number 7. 1 Corinthians, chapter number 8. Verse number 7. 1 Corinthians chapter 8, verse number 7. And Reverend, kama unaweza nisomea na Kikuyu, there is a way the Kikuyu Bible inaitoa vizuri, can be a blessing. 1 Corinthians chapter number 8, verse number 7. 1 Corinthians 8, 7. Itakuwa sawa. Acha nisome na Kizungu, then Reverend will read for us. Kikuyu says, however, there is not in everyone that knowledge. For some with consciousness of the idol, until now eat it as a thing offered to an idol. And their consciousness being weak is defiled. Reverend Tusome na Kikuyu. 1 Corinthians chapter number 8, verses number 7. Yes. Ayo tunasema norele. Tiatu wa bemari na umenyoyo. Amu enyoto wa kumenyela. Wa kumenyela miyana norele. Kinyaru mare ya kailio shiao, pa ilio shio, magituwa la atene iyo ili teyo me, magituwa la atene iyo ili teyo me kia nano, na tondo zamiri shiao itile hinya, ne matuwa la atene iyo shio, ne iyo kumama yena da. Thank you. Biblia inasema, kwe ado mare ya kailio, ilu teyo me hiya nano. Bwana asifiwe. Especially when we go to the villages, Pastor Sue. Na tukienda some of these functions. Jipime vizuri sana. It is okay, haujazuiwa kuenda hizo family gathering. It is okay, haujazuiwa kuenda hizo mikutano. Haujazuiwa kushirikiana na watu.
But ukiwahi ingia mahali na usikie dhamiri yako imekatana na chakula, usikule. The fact that chakula imewekwa pale does not mean you do what? You eat. Praise the name of God. There is a place I went. Sitataja wapi because I know tunaona na watu wengi sana. But the food that was to be given to me to eat, it was not okay. And God had revealed it to me in a dream. Na mwenye alikuwa nangangana kuniletea hiyo chakula, alikuwa na bidii. Ule kijana apewe hii, apewe hii, apewe. Hataki nisaviwe na mtu mwingine. Anataka ni yeye achukue afanya nini? Anipatie. Juu alikuwa anajua kile amefanyia ile chakula. Lakini hajanishinda wisdom. Ni wisdom niko naye. I know how to fake calls. Hello. Ati kumeenda aje? Nirudi kama wale caterers washabeba masahani. Amen. Nikuja nikakaa chini. Niko njaa lakini I am saving myself from the battle. Sio kwote kwenye utaekewa tu chakula ukule. Jiulize maswali. That's why sometimes ukienda certain events na unasikia huko sawa na unajua maybe utasikia njaa na mambo mingi. Pitia kwa hoteli. Kula vizuri pole pole, chakula safi, chakula mzuri, haina shetani, haina ubaya. Ukimaliza eta uko kwa event. Ona makure here shie na uru. Utashinda tu unaziangalia tu hapo. Ukiona ule uko kwa ubaya unapita unachukua kijiko. Unazichora msalaba, hilo. Unachora ruti ya kwenu. Unakaa tu ukizigeuza hivyo hivyo. Unarudi unasema kuni pashia moto, unahama meza. Kaa meza ingine. Praise God. So that usishikwe na chakula iliyopeanwa to idols. I pray for you today. Any evil food that was dedicated to idols that you are fed with and is interfering with your destiny by the blood of Jesus, I command that food you vomit. You vomit. You vomit. You vomit. You vomit. You vomit. You vomit it in the name of Jesus. Amen. Number four. There are evil feasts that are prepared to celebrate your downfall. If you are writing, write that point. There are evil feasts that are prepared to celebrate your downfall. Kuna sherehe sami zinatengenezangwa to celebrate kuanguka kwako. Hello? That is why, hear me. Anytime unapitia majaribu, unapitia vita, kuna watu wanakuendea kwa ofisi. Boss ameanza kukasirika na wewe na haujakosea. Kwa plot watu wanaanza kukuinukia na huelewi. Kuna vita na misukosuko tu haziendelei vizuri. And then those people you know to be your enemies, unawaonanga wakikaa vikao za chai. Think and think well. Hello? Ati kuna watu hawafurahii sami ukiwa kwa hii keyboard. Na wakati watono umetolewa kwa hii keyboard, ndio wataanza kukutana mikutano za chai. Be very careful hiyo mikutano ya chai. Because that eating is cementing your downfall. May God forbid it. It is in the Bible, 1 Samuel chapter number 30. 1 Samuel chapter number 30. 1 Samuel chapter number 30, verse number 15 to verse 18. These things are biblical, we are not just saying things to say things. 1 Samuel 30 from verse 15 to 18. 1 Samuel chapter 30 verse 15 to 18. Let me give you a back story as we open. The Bible says, Daudi wakaenda na majeshi yake na wakaenda kupigana vita. Na walipokuwa wakipigana vita, walikaa siku tatu kwa vita. Na waliporudi, wakakuja wakapata kambi yao imeingiwa. Na taifa la Amaleki. The Amalekites had entered into the camp. Na Biblia inasema wakabeba mabibi, wakabeba watoto, wakabeba mali, wakabeba mifugo. Na wakaacha kama wamechoma ile taifa na moto. They burnt Ziklag with fire. And the Bible says wakati Daudi na majeshi walirudi, because walikuwa wamechoka. Walikuwa wanajua tunarudi nyumbani, tukutane na watoto wetu, tukutane na wake wetu, tushughulikiwe vizuri tuwe sawa. Wanakuja wanapata mji umechomwa na moto. The Bible says walilia hadi hawakuwa na machozi mengine ya kufanya nini? Ya kulia.
Na wale wanaume wakaimkia Daudi sana wakitaka kumpiga, because they were now blaming David for this attack that had happened. And that is where David says he encouraged himself in the Lord. Lakini hakumalizia pale. Listen, when you are going through troubles, when you are going through battles, when you are going through accusations, when you are going through darkness and deep issues, don't be quiet. Hello? Wacha kunyamaza. Ambia jirani wacha kunyamaza. Especially kidogo. Bwana asifiwe. The Bible says he asked for an effort. Aliitisha effort. What does effort represent? The position of prayer. Receive the grace for prayer. When things are going negative, take the position of prayer. When finances are disappearing, take the position of prayer. When people are rising against you, take the position of prayer. Pastor Susa, zile unaona customer wakuji kwa duka, usinyamaze useme ni kubaya economy. Take the position of prayer. Ask for your effort. Effort means the place of prayer. Amen. And Daudi hakuomba tu maombi inakaa hivi. Mungu kwa nini unakubali? Oiga ileke, oiga ile. Wacha kuomba hizo. Kuna maombi utaomba ni wakati unapoteza, because your enemy is gaining mileage. Pray strategic prayers. I love how Bishop prays. Aombangi maombi ya kutupa masaa, pana. What are we dealing with? We are dealing with rejection. We break rejection, we release favor. To some yes. Praise the name of God. What is the situation? There is no finances. Okay. We break the spirit of lack and scarcity and emptiness. We release abundance. To some but wengine wetu tunaingia kwa maombi, unaanza story. Gai wakwa na mwadhani wakwa, murugu mwere. Toka bere yaku mwadhani, todo ne wagere ile. Togiuga tutirehia, neko henania, toki henania. Natugewe dore wama, already you are judging God. Because umeanza maneno, go, when you enter into prayer, ingia na mpango na strategy. Yes. Daudi hakuingia akaanza kutetesha Mungu, kwa nini ulikubalisha wakuje wabebe bibi zangu? Daudi hako ana shida nyingine, the problem was wives. Alikuwa anajua mabibi wame? So David when he entered prayer aliomba ombi moja. Should I pursue? Will I overtake them? Shall I recover? Three prayers, three. Mji imechomwa na moto, watoto wameenda, wake wameenda, vitu zimeenda, hawana mahali pa kulala. Hakushinda akiomba vitu mingi. Should I pursue? Number one. Shall I overtake? Number two. Will I recover? Number three. Praise the name of God. Mungu akamwambia, pursue. And you shall overtake. And without fail, recover. Oh. Bwana asifiwe. So David akaanza kupursue. Nataka kuanza kumalizia. When he began to pursue, Biblia inasema wakaenda wakakutana na a certain Egyptian. Alikuwa amekaa siku tatu, amegonjeka, hajakula, hajakunywa. Huyu Mumisri, this Egyptian, alikuwa pamoja na wale ambao waliiba katika kambi ya kina nani? Ya Daudi. Mungu akapatia Daudi wisdom, akamwambia patia huyu mtu chakula. Can I give a point there? Yes. Ule mwenye anakuendea kinyume. Upeto. Chakula. Pastor, mahega hiyo. Ule anakuendea kinyume. Akishiba ataropoko. Sami ule mwenye kutakia kivizuri. Ah, mwitie chai pale. Ile ndio mtu anakula hivi. Ugemenya ore ba kufanagira wewe. Unamuitishia muongezee sosa. Anakuambia, kuambia, kuambia hadi kule silaha zao ziko. Daudi alijua hii mtu badala ni mdunge na kisu ni muue, because David was a warrior. Alijua wacha ni mpevu. Jamaa alikula, the Bible says he came back to life and began to tell them where the Amalekites were. Bwana asifiwe. Ukijua mtu akupelekangi vizuri na kuna kitu unataka kwake, wewe achilia tu chakula. Usikue gadi. Before useme die by fire, mpatie food. Akisha shiba atakwambia kila kitu. And so long story short, wakati waliambiwa kila kitu na huyu jamaa, Daudi akamuuliza, unaweza tupeleka mahali walipo? Sasa hapa ndio tumefika kwa 1 Samuel chapter number 30. Tusome hiyo maandiko from verse 15. Are you there now? 1 Samuel chapter 30 verse number 15 to 18. Tusome pamoja. The Bible says, and David said to them, can you take me down to this troop? And he said, swear to me by God that you will neither kill me nor deliver me into the hands of my master, and I will take you down to this troop. So when he had brought him down, there they were, Skiza,
spread out all over the land, eating and drinking and dancing, because of all the great spoil which they had taken from the land of the Philistines and from the land of Judah. Kuna watu wakishamaliza kukuharibia jina Ruth. Kuna watu wakishamaliza kukuharibia biashara. The next stop ni mahali pa kukula. Na wanakula kwa nini? Because eating is a covenant. They want to establish an equal covenant so that they can agree. Umefanya nini? Umeisha. Praise the name of God. Bwana asifiwe. So wakati utasikia maadui zako wanakula na wanakunywa na wanasherehekea kile ambacho kimekupata, don't be quiet. Rise and fight. Hallelujah. Rise and fight. Inuka na upigane vita. You know vile Daudi alifanya. Verse number 17. And David attacked them. David attacked them. You need to attack those who are fighting against you. Wacha kuwahurumia, wacha kuambia Mungu nimekuachia. Mungu anakuuliza unaniachia nifanyie nao nini? Nimekupea nguvu na mamlaka. Pigana. Rise up and attack. Tell your neighbor, attack. Vikao zote ambazo zimekaa chini, wanakula, wakikunywa, wakisherehekea kuanguka kwangu, I attack them in the name of Jesus. I raise battle against them in the name of Jesus. I release war in their camp in the name of Jesus. The Bible says, and David attacked them from twilight until dawn. Alipigana nao. And the Bible says, and David recovered all. Hallelujah. Amen. When you agree for them to eat and drink and celebrate, they have cemented the covenant that umeisha. Usikubali kuisha. Amka na upigane. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu. Kikao chochote cha maadui zangu wenye unipangia mabaya, wawe ni maroho mabaya, wawe ni wachawi na waganga na wenye wivu, wameniharibia jina, wamenifungia pingu, wamenisambaratishia mambo, kisha wakaandaa meza, chakula na nyama na vinywaji Jehova, kusherehekea kuanguka kwangu. Nimesimama kama Daudi, ninapigana na mlo wao, ninapigana na chakula chao, ninapigana na mikutano yao, ninatangaza hizo sherehe zisambaratike, sambaratishe hizo sherehe. Popote wanakula, wakikunywa, wakifurahia kwangu kwangu, na sambaratishe hizo sherehe. I scatter, I destroy, I scatter, I destroy. They are pizza. Whenever they are celebrating, my downfall, my shame, my failure, my limitation, I scatter their pizza. Scatter, scatter, scatter. Sambaratisha hiyo mikutano yao. Sambaratisha hizo mlo zao. Sambaratisha hayo mankuli yao. Popote wanakula, wakikunywa, wakifurahia kuanguka kwangu, I scatter. Sema chochote wamechukua kikiwa changu, iwe ni nyota, afya, maono, wasaidizi, familia, pesa, natangaza leo nirejeshewe. Begin to declare restoration. Whatever my enemies have stated, my father, let there be restoration. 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 Restore my star. Restore my glory. Restore my destiny. Restore my beauty. Restore my joy. Restore my peace. Restore my health. Restore my career. Restore my open doors. I declare restoration in the name of Jesus. Be seated. Final point. There are those who eat your flesh and drink your blood. Kuna watu wanakulanga mwili wako na wanakunywa damu yako. Hello? Let me explain that point. There is a case tumewahi kuwa nayo hapa kwa ofisi with Bishop. And
this particular case was a lady ambaye alikuwa anakuja anasema blood count yake ilikuwa inaisha mysteriously. Akienda hospitali angaliwe damu, anaambiwa your blood count is below normal. Na wanajaribu kufuatilia, kufanya scan, kufanya test, kufanya hizo vitu zote, wajaribu kujua where is the problem. They could not find the problem. Where was this blood going? Where was this blood disappearing? There was a spirit that was eating up the blood of this woman. Bwana asifiwe. Wengi wenu hapa ambao mnashikangwa na hii roho ya kizunguzungu, wakati wanapatanga kizunguzungu dizziness, unakanga tu unasikia you become dizzy. Those are eaters of flesh and drinkers of blood. Some of the sicknesses that we go through in our body, cancer, it is an eater of your flesh and a drinker of your blood. Mimi nilijiahidi, this is me, Eric. Nilijiambia mimi mwili yangu si ya kugandamizwa na magonjwa, me. And that is my faith. Mimi mwili yangu haitakulwa na mapepo na damu yangu haitakunywa na maroho machafu. That is me, say me too. You need to guard this body by all means, ya kwamba hautakulwa nyama zako na hautakunywa damu yako. Can I go deeper? There are people who eat up their skin. Ushaiona watu kama hao? Mtu anakaanga tu anapata anajiuma. Anajiumauma, anatafuna ile ngozi ya kusema. Haitakulwa na mwovu shetani. Chochote kinadai damu yao, chochote kinadai nyama zao, tumekikemea na tumekilaani Bwana. Tunawazingira na moto na damu ya Yesu Kristo. Wanapokuwa wakicheza, wakilala na wakiamka, wamelindwa na kuhifadhiwa in the name of Jesus. Now I want us to enter to the solution. There is food you can eat, and that food can make you to become supernatural. How many love how the woman of God looks? Ukijua ile miaka ambayo daktari yako nayo, ni mtu ambaye Mungu amemrenew hali. Bwana asifiwe. We don't just eat to eat, Pastor Tracy. We eat for life. Some of us live to eat. How many live to eat? Wako hai kwa nini andio tukule? Your motto, I live to eat. Mimi niko hapa nikule kile nakula niondokee. Hapana. We don't live to eat. But food should bring a certain kind of glory in us. The Bible says they ate the food of angels. Today we are going to pray through this communion about daktari amekubali tukule. We are going to dedicate our food to God. Chochote kitakuwa kinaingia ndani ya mwili wako, iwe ni matunda, iwe ni mboga, iwe ni nyama, iwe ni chochote kile, haitaenda kukuharibikia in Jesus name. Haitaenda kukuletea ubaya in the name of Jesus. We are going to pray and bless our food from today. It will be a blessing in Jesus name. Do you know Elijah, baada ya kupigana na Ahab na wale manabii wa Baal, alienda akatorokea mahali na akakaa na akatulia pale akiwa discouraged. The Bible says an angel appeared to him na akamwamsha. This is what the scripture says. Akampatia chakula akakula, and he went a journey of 40 days without eating. Praise the name of God. Do you know God can bless your food? Iache kuwa mboga za kawaida, iache kuwa ugali ya kawaida, iache kuwa nyama ya kawaida. Ile chakula, it renews your youth. Hello? I hope mliona ile picha ya TBT ya daktari. Na mkaangalia mkaona hiyo picha then and now. Unaweza sema huyo wa then ni mama yake na huyu wa now ni mtoto wake. Na karoidi kako hapa. Unasema karoidi ka then. Ni mama yake. Amjua hapa mkiweka picha zenu za TBT tutastuka. Some of you look like bad sacrifices. I am blessed. Tunakuangalia tunashindwa. Ni mtu ama ni ile maandiko anasema they thought they saw his ghost. Bwana asifiwe. So we are going to pray for our food. Praise the name of God.
Kuna mtu anaitwa Daniel na naondokea kusoma maandiko because of time. Tusome tu ya Daniel nimalizie hapo sasa. Daniel chapter number 1 verse 10. Daniel chapter number 1 verse 10. Hii story mnajua vizuri, you know it. I'm just repeating things that you understand. Daniel chapter number 1 verse number 10. Kifika hapo sema amen. Daniel chapter 1 verse 10. Iko after Ezekiel. The Bible says, and the chief of the eunuchs said to Daniel, I fear the Lord my king who has appointed your food and drink. For which should he see your faces looking worse than the young men who are your age? Then he would endanger my head before the king. So Daniel said to the steward, whom the chief of the eunuchs had set over Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah, please test your servant for 10 days, and let them give us vegetables to eat and water to drink. Then let our countenance be examined before you, and the countenance of the young men who eat the portion of the king's delicacies. And as you see fit, so deal with your servant. So he consented with them, and in this matter, and tested them for 10 days. And at the end of 10 days, in their countenance appeared 10 times better and fatter in flesh than all the young men who ate the portion of the king's delicacies. Thus the steward took away their portion of delicacy and the wine that they were to drink and gave them vegetables. Nataka turudie verse number 15. And at the end of 10 days, their countenance appeared better and fatter in flesh than all the young men who ate the portion of the king's delicacies. What was Daniel eating? Walikuwa wanakula cabbage na maji madeka. Bwana asifiwe. But it was not just cabbage and water. It was cabbage and water and the power of God. Bwana asifiwe. So unaweza kula cabbage na maji. Hiyo ni chakula ina aibu. Cabbage na maji. But when the power of God comes upon it, the Bible says their countenance looked fatter and better. Hawa wengine walikuwa wanakula minofu ya mfalme. Chakula ya mfalme inapikangwa vizuri. But when you compare hawa wanakula nyama ya mfalme na hawa wanakula cabbage na maji, those ones who ate cabbages and water, they looked better. From today we are going to bless our food. And that food is going to make us to look better, to look healthier, to look stronger, to look good in the name of Jesus. Hautaenda hospitali because of food poisoning. Hautasumbuliwa usiku ati uko na heartburn. Hautaenda kwa choo. Bwana asifiwe. Si mnanielewa? Unaingia pale na ni kama butu na tusi. Because kile ulikula akieleweki vizuri. Ni kibaya sana. Najua mnanielewa. Because uliingiza vitu kwa mwili wako zisizofaa. Kuna mtu unajua na loyo sambaye. Akiingia msalani kujisaidia, inabidi kwanza muende kwanza. It's not good. Akiingia kujisaidia, sahau tu. Kama ulikuwa unataka kuingia pale, just forget about it. Just forget about it because it's bad. Bwana asifiwe. It will not be your case in the name of Jesus. Whatever enters you is going to build you up and it is going to strengthen you in the name of Jesus. Naomba tusimame na miguu yetu. Nataka uinue mikono yako juu. Ukamwambia Bwana, bariki chakula changu kutoka siku ya leo. Chochote kitaingia kupitia midomo yangu, kisiniletee hasara, kisiniletee kifo, kisiniletee magonjwa, kisiniletee uovu, kisiniletee mabaya, kisinilalishe hospitali. Sitawahi lazwa hospitali kwa maana nimekula kitu kibaya. Sitawahi kuwa na magonjwa yasiyotibika kwa maana nimekula kitu kibaya. Every cancer that comes by food that is evil,
it will not come to me in the name of Jesus. Anza kujiombea. Anza kumwambia Bwana, chochote kitaingia kwa mwili wangu kutoka leo, kifanyike ni chakula cha baraka. Sitakula mapepo kwa jina la Yesu. Sitakula magonjwa kwa jina la Yesu. Sitakula laana kwa jina la Yesu. Sitakula uharibifu kwa jina la Yesu. Sitakula kifo kwa jina la Yesu. Sitakula madhabahu mabaya kwa jina la Yesu. Chakula chochote kisichofaana na mwili wangu, nimekikataa katika jina la Yesu Kristo. Jiombee. Jiombee kwa maana chakula ndio kile kitu lazima ukuzane nacho kila siku. Pray for the food that enters your body. Begin to sanctify it by the blood of Jesus. Mwambie Bwana, chakula kitakuwa cha baraka. Chakula kitakuwa cha kuniinua. Chakula kitakuwa cha kunijenga. Chakula kitakuwa cha kuniimarisha. Chakula kitakuwa cha kunipeleka kiwango kingine. Mwili wangu hautadhoofika katika jina la Yesu. Nimekatana na ulegevu wote ambao huletwa na chakula. Nimekatana na usingizi wote wa giza ambao huletwa na chakula. Nimekatana na uharibifu wote ambao huletwa na chakula. I bless my food and my water in the mighty name of Jesus. And from today, that food shall be a blessing to me. Final prayer. How many here have allergies? Niko na allergy. Kama mimi niko na allergies, siwezi kula vitu vingine zinaniharibikia. How many have allergies? Kuna kitu kikula inakupelekanga vibaya. You have an allergy. Nioneshe na mkono. Some allergies have been disturbing you. Kikula, sijui kikunywa maziwa, kikula mayai, there are demonic allergies in your body. Anybody with those allergies? Anybody with those allergies? Anybody with those allergies? There's something I want to do. If there are allergies that disturb you, show me by a show of hands. Okay, you have allergies. Bring me that. Come on. You are there, there is an allergy that disturbs you. Unajua mko kikula kitu fulani, heartburn will come. Kikula kitu fulani, there is an infection that must come. Kikula kitu fulani, something must harass your body. You are not okay. Hata unajua nga tu, as long as hii iko kwa menu, me I can't eat it. Begin your body. Begin your body. Bible says, the inheritance of man is to eat well and to enjoy his labor. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kwa haya madhabahu na nguvu na mamlaka ambao umenipatia na hata mtumishi wako amenipa kwa nafasi. Natangaza juu ya haya mafuta, yafanyike moto kuteketeza na kuharibu kila allergy ambayo shetani alipanda ndani ya hii mwili, katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinawakatazama kula chakula cha aina fulani, kunywa vinywaji vya aina fulani, kufurahia maankuli ya aina fulani, na laani hayo maroho, na laani hizo allergy, na laani hizo malaani. Chochote kimeandikwa kwa DNA zenu kwamba hamwezi kula chakula ya aina fulani, kwamba itadhuru miili yenu, leo kwa mafuta haya Bwana, navunja hizo DNA katika jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza jinsi haya mafuta yanashuka juu yenu, hizo laana zivunjike, hizo allergy ziondoke, hizo maroho ziwaondoke, hizo laana zifike mwisho. You are delivered from those allergies. Go and eat what you want. Go and drink what you want. Go and enjoy the fatness of the earth. May food become of favor and no more reactions of darkness. In Jesus' name we do pray. Amen and amen and amen. I want us to serve this communion. Thank you. Thank you. I want us to serve this communion in the name of Jesus. Pastors, I want us to serve this communion. Baba, katika jina la Yesu, huu ni mwili wako Bwana uliovunjika jeruhi. Maandiko yanasema mababa zetu wakala mana katika jangwa na wakafa, ila yeyote anaye mwili wako jeruhi, Jehova ataishi milele. Bwana, tunautakasa na damu ya Yesu Kristo, na tunautangazia neema yako na nguvu yako ikawe juu yake kwa jina la Yesu. Chochote cha kimapepo tulikulishwa Bwana, takapokula mwili huu Jehova, kiondoke na kituachilie kwa jina la Yesu. Hii ndiyo damu yako Kristo iliyomwagika msalabani Bwana. Tupokee utakaso na tuingie kwa agano jipya Jehova. Na utakasa na damu ya Yesu Kristo. Natangaza katika jina la Yesu, takapokunywa hii damu Bwana, tutakasike na tukubalike mbele zako. In Jesus' name we bless them.